تيل. Friends, we want to wish you all the best in your new marriage life. He's one of the nicest guys, you know, and I think they'll have a very best in life. Michelle, if you're watching this, I want to tell you I love you very much, and I know you are the best wife for me. You are the best fit for me. I have known you for over 2 years, and I know I have made the right choice for myself. And I hope we will have the most beautiful life together. Ya huyu Jared na Michelle kuonyesha dhahiri kupendana kwao mbele ya mkutano na mbele ya Mungu na mbele ya mkutano huu, na wameonyesha huo upendo kwa kushikamana mikono yao na kwa kutoa na kupokea pete zile, na waunganisha Jared na Michelle katika ndoa takatifu, katika ndoa takatifu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. I'm telling you, Jared, leo ni leo, mami. Unasikiaje? Pole pole tu. Na gotoma. Haya, nitaomba hii laini ielekee huko tu namna hiyo. Ingine twende hivyo. Eh, hata kule. Sio umepichweni katikati. Namna hiyo sasa. Na hiyo line iko straight kabisa. Ole nyomu jawe. Asoinye. Asoinye. Wa mama vigelegele hakuna kabisa, mama segi. Makofi jameni, kate kwaza meutine gengole. Pole pole tu. Wamama vigele gele si yuchu sisiki ata kidogo. Nataka ushikilie hapo kabisa, nyoinye kabisa, nyoinye all the way. Wa mama vigelegele sijui mliweka wapi, mliacha nyumbani. Oh yeah. Tukisikia Iberura tuweka mkono juu namna hii. Kila mtu mikono juu. Thomas. Ale Thomas, Thomas. Thomas, volume big, ya gole hii, kabe kwa yuwege. Iberura. Gole hii. Si mama mali muko na muberura pambele. Ogono kabele kwenye yu. Ako picture mi na jerob, lete kabele tupande huu. Come on. Iberura. Tenga kwa leo mama, weka hiyo
mikono tu mara ya pili. Agite maua, lete maua kidogo, maua kidogo, maua kidogo. One, two, three, twende gas. Iberu, Iberu. Kagolo ngagui, kagolo ngagui. Aya, angela tai, angela tai, angela tai. Twende mele, twende mele, twende mele. Ago tomagas. Ago itayu, kabisa amigo, aburu nimire unewo minsin. Hey, hey, wa mama moko wapi na figurege laki ya nani? Aki ya nani? Yeah! Tomagas we wa mama, iyo figuregele umayame, mabaya msi ya agot nalo. Hey, ganano. Hey, emene. Mama mali muko hii kine amachake tele kidogo kanyaka nyuma kidogo kanyaka nyuma kidogo kanyaka nyuma kidogo msamaje ama nataka space hapa kanyaka tu nyuma msijali nyuma tu kidogo matinyiji matinyiji na upiga runa piga runa piga runa piga runa oteta kwetaba oteta kabisa kwale come on oteta kabisa kidogo. Aya kila mtu kutanisha hiyo mikono na upiga na mnai. 1 2 3 4 Hiyo mikono piga amai kutanisha na uchape yote pamoja. Come on. Come on. Come on. Come on. Bas kila mmoja simama mahali huko. Nataka hii line ya katikati pekeaga tunaenda na nyinyi. Twende mbele. Amachaje hapo kwa. Come on. Mama onamwitenda onamwitenda very nice tunda hey bye bye mwana kuna muziki baba amutu mwana hapa ni muziki tu pole pole ehe yes aha si come on eyo eje yo so tu mami te si me ka wano si me yes la peye tap taiya itai tap kelye kyo amu biga kipsigis koro si me ka wano si me I'm telling you, Leo. Aya, naomba wale. Kama kama wewe sio mwana wa harusi, ingia kwa line ya wamama wenzako tafadhali. Amaje biga wa harusi jaga tumetengwe ni reu. So wale wengine twende tu join line ya wamama. Twende gas. Wana harusi mikono juu kidogo twende. Never die, Mukona, you're right. Are you ready?
Jared na bibi yako mzee Arap Sirma Chamge mama gogo wa taifa gogo wa wili maanko aunties na pia unajua mimi niko na bibi so msiangalie sana nishaenda hiyo imeenda hiyo imeenda acha akuje mbele pina boy yako akaribie bwana basi wapi makofi ya Mrs. So ya kwanza ni kushukuru Mungu kwa sababu ametupa siku ya leo na tunashukuru huyo ndugu yangu nimemshinda kidogo kwa miaka lakini kwa umri karibu tunafikiana na tunampongeza zaidi kwa kuweza kuchukua a very bold step. Unajua watu wengi naona huko Nairobi hawezi settle hivi. Wanaangalianga na huko mbali. Wanaona ai ukileta bibi itakuwa maneno. Lakini acha nikwambie umefanya kitu ya maana sana. Na vile mama yako amekuambia hawezi kukupikia tena. So lazima ujipange hivi na ka wife. Si ndio? Na pia wife lazima uweze kumchunga na ku make sure ako sawa. So unaona pande hii left ako sawa. So utafuata hivyo kama velezizi wengine tumefanya kama mandugu zako na itakuwa sawa. Vitu mbili tu ndakupatia kwa sababu nimeenda mbele yako kidogo. Moja, you should listen carefully to your wife. Au watu tu ni kuwasikiza, hakuna mambo mingi. Mpatie tu airtime, basi ametulia. Lakini ukileta maneno, utakuwa mnapigana daily. Mbona umekuja usiku, sijui nini. So tapanga hivyo. Ya pili. Wewe ndio hustler kwa nyumba. Wewe uende uhustle, uleta mali. Pinga bibi atapanga panga hiyo nyingine. Na vile nimeona siku na check umeletewa hapa ama imekuwa ni M-Pesa. Hivyo ndio itakuwa. Na 30% unamwambia babe chukua hii. Yo ingine utapanga maisha ya mbele. Yeah.
Asante sana. Thank you. Wapi makofi ya Moses. Asante Moses. Thank you, MC.